Kwingineko basi, katika taarifa ya mashambulizi, masaibu yanayowakumba raia wenye ulemavu wa ngozi yamerejea tena nchini, huku mwanamume mmoja katika kaunti ya Vihiga akishambuliwa kwa panga na watu wasiojulikana. Kisa hiki kimewaacha Wakenya wenye ulemavu wa ngozi wakihofia maisha yao, huku wakitoa wito kwa serikali kuchukua hatua za kuwalinda. Mark Namaswa na taarifa hiyo. Alikuwa akijiandaa kulala mwendo wa saa 3 usiku, asijue ataamkia hospitalini akiuguza majeraha ya panga. Alikatwa kwa masikio, very deep cuts, akakatwa vidole zake 4 karibu zipunjike kutoke, akakatwa katwa mpaka na shingo, na akawachwa holela holela. Ni masaibu yaliyompata Enoch Jamenya nyumbani kwake Vihiga. Kulingana na Jamenya, genge hilo la watu 10 lilimwamuru awape pesa au wampeleke Tanzania kabla ya kumkatakata. Sasa kama hutaki kupeleka Tanzania, hata they were joking. Sikawa tu namnaambia, I don't know what happened. Jamenya anaendelea kupata matibabu hospitalini alipopelekwa na wasamaria wema. Na sasa mwenyekiti wa kitaifa wa muungano unaoshughulikia utetezi wa watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi, Martin Wanyonyi, ametoa wito kwa bunge la kitaifa kubuni sheria za kuwalinda watu hao almaarufu albino. Tangu mwaka wa 2009, wakati mambo ilianza kuja hapa Kenya, tumekuwa tukisema maneno, and we will always say that the government must provide security with albinism. Watu wenye ulemavu wa ngozi wamekuwa wakilengwa na washambulizi wanaoamini viungo vyao vya mwili ni muhimu katika shughuli za uganga na uramali kwa jumla. Haiwezekani ya kwamba now that kule Tanzania waliweka sheria ambayo ni kali, sasa unatorokea hapa. And every time kuna kura kule Tanzania, every time kuna election Tanzania, watu ambao wanaishi na ulemavu wa ngozi katika nchi yetu wanakuwa kwa hali hatari. Mwaka huu pekee waganga zaidi ya 200 nchini Tanzania wametiwa mbaroni kwa kuhusishwa na utekaji na mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi almaarufu albino. Nchini Kenya, hali ya ulemavu wa ngozi bado ni ya kusikitisha kutokana na ukosefu wa sera na sheria. Mwaka wa 2014, mbunge mteule Isaac Mwaura alitoa mwito kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki kubuni sheria za kuwatetea, lakini hilo bado halijatekelezwa. Na sasa tukio hili limeibua hofu ya kuenea kwa mashambulizi ya albino nchini Kenya. Mark Namaswa, KTN Leo.